Na ndipo mimi nasema, mimi haja yangu, wengine wanawaambia Uhuru anataka kutawala, mimi najua mwaka ujao mimi naenda nyumbani. Mimi sina shida na hiyo. Sina shida. Lakini nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea hawatakuwa watu ya kunyanyasa na kuibia wananchi. Ama ni namna gani wenzangu? Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea watakuwa na hiyo roho ya kuunganisha Wakenya, sio kuwaganya Wakenya. Namna gani bwana? Kwa hivyo mwambie wale wanazungua wakinitusitusi, mimi sijali. Mimi haja yangu ni wananchi wa Jamhuri ya Kenya, na hawa ndio watakuwa mstari yangu ya mbele kuhakikisha nimewatendea kulingana na zile ahadi niliwapatia. Nyinyi mnataka tupigane jameni? Jameni, tukiwa na BBI ambaye inasema ya kwamba nyinyi watu wa Nairobi mutaongezewa constituencies, na ndiyo kama ni basari, mtoto wa madhare ambaye leo hii akienda kutafuta basari anapatiwa shilingi 500 basari. Huyo mtoto atasoma mpaka university? Atasoma mpaka university? Lakini kuna mtoto mwingine wa Kenya ambaye anapata shilingi 1100 basari kwa mwaka. Hiyo ni haki? Alafu nyinyi watu wa Nairobi hapa mnanyeta ati hamutapitisha BBI. BBI sio ya kusaidia Uhuru, sio ya kusaidia Raila. Ni wewe my friend utafaidika wewe. Ni wewe. Na imewezekana kwa sababu ya ule umoja tuliweza kupatana wakati tulipata handshake, na tukasema sisi haja yetu ni kuongea juu ya maslahi ya wananchi wetu, na hatutapigana tena kisiasa. Wacha tukae meza moja tuongee juu ya maslahi na maisha ya wananchi wa Kenya.